tunachokifanya tunatumia damu ya Yesu. Unasema Bwana, damu yako initakase, kwa sababu ulisema ya kwamba pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Golgotha yote yalikwisha. Kwa hiyo dhambi zangu ulizibeba wewe. Sisi sote tumebebwa. Tumekombolewa kwa neema. Neno la Mungu linasema tumekombolewa kwa neema. Sasa kumbe nikikombolewa kwa neema ina maana sijakombolewa nusu. No, nimekombolewa mzima. Kama ni roho nimekombolewa mzima na mwili pia, kwa sababu huwezi kuokoa roho wakati mwili bado uko una dhambi. No. Lazima kuna vitu ambavyo vitaachilia. Ukisha sema mimi naacha kitu fulani, Mungu naacha kitu fulani, naacha kitu fulani, hapo na Mungu anakukaribia. Wewe unayenisikiliza na unayenitazama, tumkaribie Mungu. Tusimwache Mungu, kwa sababu yeye anasema hivi, mimi utakaponiita popote nitakuja. Yeye hawai wala chelewa. Kwa sababu anasema hivi, sikio langu sio zito na lisisikie maombi yenu, wala lisisikie sala zenu. Hata kabla mjaomba, yeye anakuwa ameshajua. Huo ndio upekee. Kumbe Mungu ni pekee ya kila kitu. Kwa sababu mwanadamu anaweza akakusamehe, lakini akikuona tu anaweza akakumbuka. Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini akikuona anasema usingekuwa mimi hapo usingefika. Mwanadamu anaweza kukuleta hata mjini. Akikuona anasema nilijua. Hata haya mafanikio ni kwa sababu wewe umekuja mimi nilikuleta. Anaweza kukufundisha neno la Mungu kama hayuko rohoni, anasema hata hapo singefika, kwa sababu asingekuwa mimi usingefika hapa. Lakini kwa Mungu hawezi kukumbuka. Mungu anachokiona ni mwanangu anafanya nini. Mungu anachofurahi ni mwanangu anaona nini. Yaani unaona nini wewe? Je, Mungu anasema, je, una nini? Ndani yako kuna nini? Una nini? Ndani yako, je, wewe umejaa msamaha? Lakini Mungu amejaa msamaha. Ukimwomba Mungu rehema, anakurejeshea, hata wewe unakuwa na roho ya huruma. Tuchukulie mfano. Leo nimeleta mfano mmoja. Zipo mfano nyingi, lakini nimetoa mfano mmoja. Mfano kwa Sauli aliyekuja kubadilika jina akaitwa Paulo. Sauli alikuwa ni katili sana, lakini Mungu alimwambia, Mungu alimbadilisha na akamwambia, nitakufanya. Yaani kuna neno moja nililo kuandikia kulitangaza neno langu. Alimwambia. Kumbe alivyombadilisha, baada ya kubadilika, sio kwamba alibaki hivyo, no. Alibadilika kabisa. Yaani sio kwamba alikaa na kuanza kutafakari mimi niliua fulani, no. Alibadilika. Mambo yake yakabadilika. Kila kitu kikabadilika. Kumbe ukiomba msamaha unakuwa na roho ya huruma. Tazama Sauli, mambo mengi aliyafanya. Ukisoma Waefeso ni yeye. Ukisoma Timotheo ni yeye. Wakorintho wa kwanza na wa pili ni yeye. Yaani asilimia hizo nyingi za vitabu vya Agano Jipya ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu kwanza alipokea ule msamaha, alafu akakaa kwanza yeye akatubu mwenyewe. Akaangalia kitu gani nilifanya. Akaangalia yapo mambo mengi ambayo niliyafanya, lakini inabidi nitubu. Hata kama aliombewa msamaha pale, lakini bado aliendelea kuomba msamaha. Mwisho wake akatakasika na akawa salama. Tumtazame mtu mwingine. Mwingine anaweza akasema, lakini mimi hata nikifanya kitu fulani siwezi nikasamehewa. Hata ninavyofanana mimi. Anasema hivi, mimi ninaweza kukifinyanga chombo kilichoharibika na kuwa chombo kipya. Ukisoma Yeremia na Mungu anamwambia Yeremia kwamba nendeni kwa mfinyanzi. Utamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika na kukifinyanga tena. Kumbe Mungu anaweza kutufinyanga sisi. Kama nina roho mbaya, lazima atanifinyanga, nitakuwa na roho nzuri. Kama naongea vibaya, kuna mwingine anatamka, lazima kuna mambo